enyi kizazi cha nyoka. Sikiliza, enyi kizazi cha nyoka, ina maana kumbe sisi ni kizazi cha nyoka. Haleluya. Sisi ni kizazi cha nyoka. Na ndio maana unaona kuna watu wenye kujipenda wenyewe. Yaani unakuta mtu kama ana ugali ni bora ajifiche chumbani. Ugali uishe. Mtu ana wali unakuta na ubeba anaweka chumbani. Haupige wali uishe. Unajua Biblia imeandika sisi ni kizazi cha nyoka. Sikia. Wakati mwanadamu wa kwanza anaumbwa, ambaye alikuwa ni Adamu, kila mtu anajua kama Adamu alitoka kwenye udongo. Kila mtu anajua ya kuwa Adamu alitoka kwenye udongo. Basi wewe leo usingekuwa mchoyo wa kitu chochote. Usingekuwa mchoyo wa kubana riziki yoyote. Usingekuwa mchoyo wa kunyima maji jirani yako. Usingekuwa mchoyo wa kumnyima chai jirani yako. Kila mtu anajua ya kuwa mwanadamu ni udongo. Na soon mwanadamu anarudi kwenye udongo. Akaulizwa, Adamu uko wapi? Mbona nakutafuta? Kisha akasema, Baba, si huyu mwanamke uliyeniletea? Haleluya. Akasema, si huyu mwanamke uliyeniletea? Mungu akajiuliza, mwanamke yupi? Hawa? Akasema, ndio huyu mwanamke uliyeniletea. Akasema, amefanyeje? Amekula, amenishawishi tule ule mti wa mema na mabaya. Haleluya. Watu wengi wamekuwa wakijua mti wa mema na mabaya ni ule mti ambao unakuta wa uzinzi, unakuta watu wanafanya uzinzi. Hapana. Ule mti upo mpaka leo bustani ya Eden. Ni kwa sababu ule mti ndio uliosababisha mwanadamu aijue kweli. Mwanadamu ajue kwamba ziko dhambi. Mwanadamu apitie shida. Mwanaume ale kwa jasho, mwanamke azae kwa uchungu kupitia ule mti wa Eden. Na Shetani baada ya kuwa amefanikiwa kumshawishi mwanamke, na ndio maana mwanamke ni kiumbe ambacho huwezi kukisikiliza kwa jambo lolote. Ni kwa sababu mwanadamu kupitia kiumbe cha mwanamke anaweza akashawishika popote na akafanya jambo lolote mpaka watu wakashangaa. Ni kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kilitengwa kwa ajili ya kushawishiwa. Ukikishawishi kidogo kinakubaliana na wewe. Ukikipeleka huku kinakubaliana na wewe. Ukiweka huku kinakubaliana na wewe. Ni kwa sababu Mungu alishakiona kile kiumbe ni kiumbe dhaifu. Haleluya. Baada ya kuwa amekiona kile kiumbe ni kiumbe dhaifu, kisha akawaambia wanaume, ninawapeni wanawake na mkaishi nao kwa akili. Sikiliza. Huyo ambaye ni kiumbe dhaifu. Yaani ni kiumbe dhaifu. Yaani Mungu alimtambulisha mwanadamu kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sikiliza. Huyo ambaye ni kiumbe dhaifu, yaani Mungu alimtambulisha mwanadamu kuwa enenda ukaishi naye kwa akili. Huyo ambaye mwanadamu alimjua ni kiumbe dhaifu. Sikiliza. Alimjua ni kiumbe dhaifu. Kisha akamwambia mwanaume, enenda ukaishi naye kwa akili. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu yeye anatazama mbali. Yeye Mungu haoni leo. Yeye Mungu haoni jana. Yeye Mungu haoni juzi. Ni kwa sababu Mungu anatazama mbali. Alimtambua mwanamke akamwambia enenda naye ukaishi naye kwa akili. Sasa vitu vingi unakuta mtu anashindwa kuelewa. Ni kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kilitengwa kuwa kiumbe cha samani. Kiumbe ambacho hakuna mtu mwingine ambaye akikaa akisikiliza kinaweza kikamshawishi. Akikaa akisikiliza kinaweza kikamuumiza. Na ndio maana mwanamke baada ya Mungu kumpa mwanaume akamwambia enenda ukaishi naye kwa akili. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke, kiumbe ambacho Mungu alikitambulisha akasema na kitakuwa ni kiumbe dhaifu. Hichi kiumbe ambacho unachokiona mtu anaishi nacho, mtu anakaa nacho, mtu anadumu nacho, watu wanazaa watoto, watu wanabadilishana ufahamu. Lakini jua ya kwamba kiumbe hicho ambacho unachokiona leo, kile sio kiumbe dhaifu.
Kile ni kiumbe chenye akili, na ndio maana ulipewa na Mungu ukaambiwa enenda naye ukaishi kwa akili. Ni kwa sababu leo kama leo mwanamke ndio amekuwa anabeba thamani kubwa. Mwanamke ndio amekuwa anabeba vitu vya ajabu. Mwanamke ndio amekuwa anatenga vitu vya ajabu. Mpaka mwanaume unajifikiria, unasema ya kuwa hili jambo linatokeaje? Hili jambo linakujaje? Ni kwa sababu mwanaume umeshindwa kujua wakati wako. Haleluya. Leo liko jambo ambalo nataka nikufungue mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye anayezidiwa akili na mwanamke. Bali mwanaume ni mtu ambaye ana tafakari kubwa katika maisha yake. Na ndio maana wanaume wengi wanazikwa kuliko wanawake. Ni kwa sababu tafakari ya mwanaume kichwani mwake, atakapoanza kutafakari sasa, kila jambo analolitafakari mwanaume huwa analitafakari kwa mapana. Huwa alitafakari kwa mapana madogo. Akikaa anaumiza kichwa juu ya mapana ya mwanamke. Sikiliza nikwambie. Leo nataka nikwambie, mwanaume ni kiumbe ambacho kinafikiria sana. Mungu mwenyewe alimtambulisha mwanaume, akamwambia mimi nimekupa huyo mwanamke. Mungu anamwambia Adam, nimekupa huyo mwanamke, lakini enendeni muondoke. Kuanzia leo utakula kwa jasho. Sehemu utakapokaa miba itaota kwenye makalio. Sehemu utakapolala miba itakusonga. Sehemu utakapotafuta riziki utakutana na maneno ya ajabu. Sehemu ambazo utakazotembea jua litakupiga. Mungu alikuwa anamtambulisha mwanaume, akamwambia mwanamke, sikiliza, lazima utazaa kwa uchungu. Hautapata nguvu wala za kutembea wala za kumwambia mwingine. Ni kwa sababu mwanamke utazaa kwa uchungu, hautazaa kawaida. Haleluya. Leo kipindi hiki changu kidogo ambacho Roho wa Mungu amenitakasa kukuletea, nataka nikwambie na kukushauri ya kuwa mwanamke ambaye uliyepewa ukaambiwa uishi naye kwa akili, leo ndo amekuwa mtu ambaye ni mkubwa kuzidi mwanaume. Ni kwa sababu wanaume hawakuweza kutambua wakati wao walionao, na ndio maana mwanaume anafanya mambo makubwa, na ndio maana mwanaume anafanya vitu vikubwa. Ni kwa sababu anaongozwa na fikira za ndani mwake. Nyumba yake, mke wake akimwambia kuanzia leo sitaki ukanyage kwa fulani, anamwambia sawa, nimekuelewa. Kuanzia leo sitaki uoge maji haya, anamwambia sawa, nimekuelewa. Kuanzia leo sitaki jirani yangu aje, anamwambia sawa, nimekuelewa. Kuanzia leo naomba usivae nguo chafu, anamwambia sawa, nimekuelewa. Ni kwa sababu mwanamke ndiyo mwandalizi wa mwanaume. Ni kwa sababu mwanamke ndiyo mwandalizi wa mwanaume. Ni kwa sababu mwanamke ndiyo mzazi wa mwanaume. Ni kwa sababu mwanamke ndiyo anaendana na mwanaume. Atamfulia nguo, atampikia chakula, atamwandalia maji, atamwandalia kila kitu, atampigia nguo pasi. Ni kwa sababu mwanamke ndiyo kiandalizi cha familia. Leo mwanaume unaumwa, tena uko vibaya sana ndani, au ni mtoto ndo anaumwa, unasikia anaingia mwanaume. Sasa Mungu wangu, huyu mtoto anaumwa. Akimgusa mwanaume anamwambia utapona. Lakini mwanamke anapokuwa amemshika mwanae, anamwambia baba, huyu mtoto ni mgonjwa, anaumwa sana. Mwanaume anasema atapona tu. Lakini mwanamke akiamua, kesho utamkuta yule mtoto hospitali, tena alishapona, tena yuko safi kabisa. Hili nalokuambia leo, ndugu yangu, naomba ulizingatie. Ulione kama ni rahaki. Ulione kama njia yako inatakiwa kufunguka leo. Juu ya mke wako ambaye leo unayemuona kuwa hafai, ambaye leo unayemuona kuwa hana thamani, ambaye leo unayemuona kuwa ni wa kawaida. Mwanamke hata siku moja huwa sio wa kawaida. Mwanamke hata siku moja huwa hafikiri karibu yako. Mwanamke hata siku moja huwa hawezi kuwaza kitu ambacho hakiko juu ya fikra zake. Mwanamke akifikiria huwa anawaza kwa mapana. Haleluya. Sasa nje na kipindi changu leo,
na kusii na kukushauri, kaa ndani na mwanamke wako vizuri, mtazame mke wako vizuri, muangalie mke wako vizuri. Hilo ndio tunda ambalo Mungu alikupa. Hilo ndio tunda ambalo Mungu alikupa. Kingine ambacho ni kikubwa, Mungu baada ya kukwambia enenda ukaishi naye kwa akili, sio kwamba alikuwa ana maana akili yule mwanamke ana akili kukuzidi, hapana. Sio kwamba alikuwa ana maana yule mwanaume wewe huwezi kufikiria, hapana. Baada ya kukwambia Mungu enenda ukaishi naye kwa akili, ina maana alimaanisha wewe mwanaume utakuwa kichwa, yeye mwanamke na atakuwa mkia. Kwa sababu mwanamke anaweza kaongea maneno 20, lakini mwanaume kabla hajajibu hata moja. Mwanamke anaweza kaongea hata maneno 100, lakini mwanaume ukajibu neno moja. Mwanamke anaweza kaongea maneno karibia 3000, lakini mwanaume ukajibu maneno 100. Ni kwa sababu kila jambo mwanaume unalolipewa kwenye kichwa chako unawahi kutafakari kwa mapana. Na ndio maana wanaume wengi duniani wamewahi kuondoka kwenye ukurasa wa dunia. Ni kwa sababu mambo mengi wanasongwa kutoka kwenye vichwa vyao, kama walivyoambiwa enendeni mkale kwa jasho. Na kuanzia leo wanaume wanakula kwa jasho. Hakuna mwanaume ambaye anayepata kwa urahisi. Basi kupitia mahubiri haya ningependa niombe na wewe leo. Ningependa nifanye huduma na wewe leo. Kama utapenda, naomba unitafute nifanye huduma na wewe leo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Unifungue, unibariki. Ubariki uzao wangu, ubariki udongo wa familia yangu, unibariki na mimi, ubariki ndugu zangu na mama zangu, ukawafungue kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi ningependa niombe. Funika macho. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe unasema nasi. Mungu, hukutusahau mpaka leo, mpaka jana, mpaka juzi, wala hukuacha udongo wa thamani ya familia yetu, wala hukutuacha tukatembea pembeni wala pembezoni ya maji, bali ulitupa riziki zako na uhai wa maisha yetu. Asante kwa sababu wewe Bwana umekuwa mwaminifu, tulinda na kutupigania. Jina lako likabarikiwa, uwezo wa Roho Mtakatifu ukatembee. Asante kwa uaminifu. Jina lako Bwana ukalitakase, ukatutakase na majina yetu yakang'ae, familia zetu, kila waliompokea Yesu ukawatakase na ile namba 666 usiweze kuwakuta. Damu ya Yesu ikaseme nao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nikiomba ushindi na nguvu, amen. Basi wewe unayebarikiwa kunifuatilia, nikuombe usishindwe kunifuatilia. Endelea kunifuatilia. Mungu atakubariki sana.